Naam, habari za leo. Kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Mimi napatikana Dar es Salaam na pia vile vile napatikana katika mkoa wa Babati Manyara, napatikana pale Tanga mjini. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala. Wewe ambaye unatazama klipu hii, basi mimi ndiyo Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni professional na ni mganga wa kimataifa ambaye nasaidia watu wengi sana sana sana. Yaani si namba mbamba, nafanya kazi zangu za uhakika, kazi ambazo zinaeleweka. Kwa wale wananijua mimi uwezo wangu na nguvu zangu nilokuwa nazo. Basi sina mengi ya kuzungumza juu ya kazi zangu nilokuwa nazo, nina uwezo mkubwa wa kufanya kazi. Na ili ujue kama kweli mimi ni mtu wa kazi, mwamba mwenye kazi. Basi karibu sana ofisini kwangu. Napatikana hapa Babati Manyara, napatikana Tanga mjini, pia napatikana mkoa wa Dar es Salaam, nipo Temeke. Lakini pia kwa wale wakazi ambao walikuwepo nje ya nchi, wale ambao wako Burundi, wale ambao wako Kenya, wako Msumbiji, wako Malawi, kwa wale ambao wako South Africa, wale ambao wako Botswana, wale watu ambao wako Zanzibar, wako Komoro, Mauritius, na wale wote ambao watu wako nchi za Afrika Mashariki na Kati, Afrika Magharibi, wale watu wote walioko Komoro, wale watu wote walioko Morocco, wale watu wote walioko Sierra Leone, watu walioko Ghana, wale watu walioko Benin, basi mimi Mtabibu Maalim Mpiri niko hapa Tanzania. Najua watu wengi wananishangaa sana, huyu mganga ni wa design gani? Hapana, mimi ni mganga, natumia tiba ambazo nazotumia ni tiba za asili hizi ambazo tunazotumia. Lakini mara nyingi mimi nina tamaduni ya nchi mbalimbali. Mimi ni mganga kutoka Tanzania, lakini pia na asili ya uganga kutoka Ghana. Mimi ni mtu wa Ghana na uganga wa Ghana, na pia nina uganga wa Benin. Mimi natumia mizimu ya voodoo, voodoo miracle. Kwa hiyo ukija kwangu nitakukutanisha na wazee viumbe, wanaweza kukusaidia shida na matatizo uliokuwa nayo. Mimi nipo Dar es Salaam, lakini pia natembea katika nchi za Ghana, na pia natembea Benin, natembea South Africa, kwa sababu mimi uwezo wangu uliokuwa nao ni mkubwa sana. Ni mganga wa international, mganga wa kimataifa ambaye nafanya kazi nje ya nchi. Napatikana pale Omani, pia nafanya kazi sana, naendaga Dubai kufanya kazi sana, naendaga Thailand kufanya kazi sana, naenda Bangkok Thailand. Watu wangu wa Bangkok Thailand wananifahamu uwezo wangu. Watu wangu walivyokuwepo Omani, Dubai, Qatar, Emirati, Bahrain, Saudi Arabia, basi mimi Mtabibu Maalim Mpiri najua sehemu hizo nishafika sana. Wale watu wangu wote sharp sana, niko hapa Dar es Salaam kwa sasa, lakini natembea nchi nyingi sana kuweza kusaidia watu. Lakini pia niseme, sio lazima kufika kwangu kuhitaji msaada. Unaweza ukanipigia kwa namba zangu za simu nikakusaidia uko, naweza nikakusaidia. Wewe ambaye una shida kama uko nje ya Tanzania, au wewe uko Arabuni, Uhaibuni, lakini kama uko USA Marekani, kama uko London, kama uko Uingereza, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu nikakusaidia uko. Nadhani kila kitu kinaenda sawa. Mimi niseme tu ulipo nipo, na ulipo wewe basi mimi nitasogea. Nitatuma viumbe, nitatuma wazee, nitatuma majini kuweza kukusaidia. Niseme kitu kimoja, nataka nikudonyoshe kidogo vitu viende sawa. Bwana, mimi Mtabibu Maalim Mpiri, mimi natumia majini, natumia na mizimu, kwa sababu majini na mizimu ndio viumbe ambavyo vinaweza kukusaidia matatizo yako. Unapokuja kwangu mimi kwa Mtabibu Maalim Mpiri, nitakukutanisha na wazee viumbe live uweze kuzungumza nao. Achana na wale watu ambao wanapandisha majini kichwani, achana na wale watu ambao wauni wasoeleweka. Ukija kwangu, njoo ukutane na viumbe, ukutane na majini live uweze kukuzungumza nao wakusaidie. Wewe ambaye unahitaji shida, wewe ambaye unahitaji msaada, una shida mbalimbali, basi tafadhali nitafute namba zangu za simu ziko hapo. Ingia kwenye peji yangu ya Instagram, ingia kwenye peji yangu ya TikTok, ingia kwenye peji yangu ya like, na pia peji yangu ya Facebook, lakini pia pale YouTube napatikana Mtabibu Maalim Mpiri TV. Tafadhali
naomba tuwasiliane niweze kukusaidia matizo yako. Umeumizwa katika swala mapenzi na kuna mpenzi ambaye unampenda. Aidha unarogwa kichawi. Aidha wewe unahitaji mali, unahitaji utajiri, unahitaji ndagu, unahitaji pesa za majini, unahitaji chuma ulete. Mimi mtabibu maalimu Mpili nina uwezo wa kukusaidia shida na matatizo uliokuwa nayo. Tafadhali. Tafadhali sana. Ndugu yangu. Nitafute kwa namba zangu nitakusaidia shida matatizo uliyokuwa nayo. Kila ugonjwa unatibika. Kwa nini uishi kimaskini? Kwa nini uteseke na maisha? Ikiwa mimi mtabibu maalimu Mpili nipo naweza kukusaidia. Njoo nikumulike hapa. Njoni kumulika kwenye kikioo. Iki ni kikioo iki umekiona. Iki kioo. Iki kioo umekiona iki. Naweza kukumulika matizo yako yote nikayaona hapa. Nikajua ndagu yako iko wapi. Ndagu ya kupata mali iko wapi. Ufanye biashara gani. Ufanye nini ili ufanikiwe. Najua akaunti yangu ya TikTok bado ni changa. Naomba uendelee kunifollow. Naomba uendelee kulike. Ili video zangu zende viral sana. Ili tuweze kushare pamoja na kuweza kukusaidia matatizo uliokuwa nayo. Niseme tu waganga ni wengi, wataalamu ni wachache. Waganga wengi sana waishia hapo kusema ah yule tapeli yule. Yule sivi na hivi mwizi. Jamani. Jamani tapeli mimi kweli mkiniangalia kweli nafahana utapeli kweli. Kwanza nina hela. Nina mawe. Nina hela, nina mawe, nina maisha. Ndio maana wasaidia watu kuweza kuwatengeneza na wao wapate maisha mazuri. Ukenda kwa mganga choka mbaya hawezi kukusaidia, lakini mimi nina uwezo, nina maisha, nina pesa, nina vitega uchumi na kila kitu. Nina migodi, nina nini? Yaani uwezo upo wa kukusaidia na wewe ukawa kama mimi. Ushanifahamu? Kwa hivyo sisi tumeachiwa mila na babu zetu, tunafanya tamaduni ili kuweza kuwasaidia. Share video, like video. Ni mimi mtabibu maalimu Mpili. What up sana?